Naelewa history jinsi Wamasai walivyokuwa wanaishi Ngorongoro na Serengeti, kwa sababu mimi ni mmoja wapo wa wale waliohamishwa Serengeti mwaka 1959. Tulihamishwa na wakoloni, maana nilipokuwa kule sehemu ambayo inaitwa Moru Serengeti, niliugua nikaja kuletwa hospitali ambayo ilikuwa Kimba. Niliporudishwa kupelekwa nyumbani, gari iliyonipeleka ndio alienda kuhamisha Wamasai ambayo walikuwa wanaelekea kila sehemu, wanaoenda Loliondo, wanaoelekea Kakesio na wanaokuja Enduleni. Historia inaonyesha jamii ya Wamasai walikuwepo eneo la kaskazini mwa Tanzania kwa miaka mingi sana iliyopita. Maandishi mbalimbali yanaonyesha tangu miaka 1800 katika maeneo ya Serengeti na Ngorongoro, Wamasai waliishi pamoja na jamii ya Watotoga kwa kipindi fulani kabla ya kulishika eneo lote. Ngorongoro kwa ujumla mpaka Nenokano ka Kreta na Serengeti, Wamasai walikuwa wanaishi kote. Yani wanaishi Nenokanoka, wanaishi Kreta na wanaishi Kakesio, Albalbal, Donyogol na Serengeti kwa ujumla, kwenye ile mbuga ya Serengeti na Moru pia. Baada ya Serengeti kufanya hifadhi ya taifa na serikali ya kikoloni mwaka 1959, Wamasai wote waliondolewa Serengeti na kupelekwa Ngorongoro pamoja na Loliondo. Uhamisho huu ulifikiwa baada ya makubaliano kati ya viongozi wa kimila na serikali ya kikoloni. Na katika makubaliano, Ngorongoro ilifanywa ardhi mseto, ikiweka kipaumbele maslahi ya wanajamii wa Kimasai na uhifadhi. Unafahamu watu walihamishwa pale wakaambiwa kwamba mhami. Lakini unajua kwamba wakina baba wale wasee wakubwa, kwa sababu ni wakoloni, walikuwa wanaogopa ile rangi mweupe. Asubuhi, kama walivyozoea mahali hapa, ndama hutolewa kunyonya, na wakati akinyonya, ziwa moja hubaki likitumika kukamua maziwa ya matumizi ya jamii. Lakini Ngorongoro pia sisi ni jamii moja. Hivi kwa mfano ukampeleka mtu Tanga, ukampeleka mwingine Kitwai, ukampeleka mwingine wapi, utakutana wapi kufanya mahusiano? Ngorongoro ni nyumbani, kama ilivyo wenyeji wa Tanga au wa Mtwara. Kwa sioni sababu ya kuondoka. Lakini tofauti na siku zingine, leo jamii hii ina hofu. Hofu ya kupoteza jamii yao, hofu ya kupoteza utambulisho wao na imani yao. Nyanka kuyayiru go baba wala doro ala gila romo nyago nayo magana yana ndogiri nimi hoyobu yana damu ni lo donyiru nyenga kuyai ne ngona boiru na jongoro yomgen ebonundule ne bomoru na damu na mayune ngwa na mangwage ore sena no na inile de donyeju magalor takata kiteng na ore magalor pa bulo nanu eguya bagasa iho enenesha nibuya sa iho nesha nibuya sa iho ndonyo sinenesha ne nogolo ngolore mpukunoro ko nibuya sa iho ndonyo lanka ina kurumya kana rona makengoro ebuya ka sinno ndonyo lanka kiwesha ga muni ho yo kirikiri sano la galoliki ni wona sosia ke ya msalaba na asaba kero Maasai apake nindas ndar stagaroliki kirikiri sano bogen awas na baga nasra
langa kuyala tamakalot tana fodia na kuwa hakasa iho. Kwa zaidi ya miaka 200 wamekuwa hapa. Wanahisi kusalitiwa na kudanganywa. Arara nano nalotu hakaraba na kara emonyekiti na bondo monok tenkijiji nare nondulen na kare inoti na ikiyala ajo aikira iltung'anak roi laa keroro moru kiruka apa pee kiponu romoru nikijana ikiponu apa atoni tenewueji amu etaa naa arauaki sii apa yiok tinewueji naing'asie taa tenemekure apa ereu inatonie amu amaa naa tenakata amu kiyau apa romoru nalotu aton tenewueji naa kayeu imiliki newuei ai kirooru apa enkae neitoki sii aaku ore tenakata kaitoki ake alo tenewuei Kandeni kaabaiki Kandeni amaa sii tenaaku kintoki adumu metaa maata makao ama ing'asie taa ena kitingino nikintingina aikonji nemeeta oltung'ani lemeeta makao enye ake eeta enderoni neeta lasurai neeta emotonyi nikimbayo metaa mekure kintanyanyukie emotonyi nimikintanyanyukie ormokua aata enamanya. Tumeshapata mfano kwamba uhamisho ule unaofanyika ya Serengeti na Kreta ni uongo, kwa sababu tulidanganywa kwamba mtafaidi, mkiachia Kreta mtafaidi, mkianzia Serengeti mtafaidi. Hakuna kilichofaidika. Hali kadhalika uhamaji leo wa kuondoa watu wote hatafaidi chochote. Hii ni baada ya serikali kuonyesha nia ya kutaka kuwahamisha kutoka Ngorongoro, zoezi ambalo serikali imesisitiza ni la hiari. Kama hali iliyopo sasa itaendelea kubaki vile vile, iko hatari kubwa ya uhifadhi ule kuporomoka na kutoweka, lakini utalii kutokuwepo kabisa. Kwa sababu tatu: moja, idadi ya watu imeongezeka sana. Sasa hivi wanakadiriwa kwa 110,000. Mbili, idadi ya mifugo ni mingi mno. Sasa hivi inakadiriwa kwa mifugo 813,000. Tatu, ujenzi wa nyumba umeongezeka mno, na sio kuongezeka tu tena holela. Sio holela tu, na nyumba za kudumu. Baada ya elimu ya kule Ngorongoro, serikali ilishajiandaa kuhamasisha wanaotaka kuondoka wenyewe kwa hiari yao. Huku tukiendelea na mjadala ambao wanaona kabisa kwamba kuishi kwao kule kunachangia zaidi kuharibika kwa mazingira. Mpaka jana tushapata watu 436 kutoka kaya 86. Serikali ilitenga eneo, tuna hilo eneo liko katikati ya Kandeni, wilaya ya Kilindi, wilaya ya Kiteto na wilaya ya Simanjiro na huko Korogwe kidogo. Hapa katikati hapo tu panapokadiriwa kuwa na ukubwa wa ekari 400,000. Koyai. Iyo. Ino. Deje intango. Yangai. Dangangai. Ntango legerigo. Bibi Ndango ni mmoja kati ya watu wenye umri mkubwa zaidi Ngorongoro. Wakati wanahamishwa mwaka 1959 kutoka Serengeti na wakoloni, ndio wakati alipata mtoto wake wa mwisho kati ya watoto 7 aliyefanikiwa kuwapata. Kiria hii hapa kitu hiko kwa. Chakunda donya mati. Anda donya sugunwa. Ngorongoro. Nemanye moru. Nemanye moru. Nero. Neidu hinyegi. Ebae. Kwa sasa ana takriban miaka 102. Akisimulia kumbukumbu za kuhamishwa Serengeti, bado zinampa huzuni. Ile Maasai duoba wakim. Anabakata bibi kunyega lori romoru. Bien me suel tengan. Ma mere dento il tanga kita yu tanna kunta odiangkop. Oye eme kanyo be ya rara yo. Ma beranga. Panyana yelo ranga. Kiru ara yini? Ai. Andara dure na mada dog na rona yelo.
Mwaka 2018, serikali ilitengeneza timu ya wataalamu kwa ajili ya kufanya mapitio juu ya eneo la ardhi mseto ya Ngorongoro. Timu hii chini ya mhifadhi wa Ngorongoro ilionyesha baadhi ya matatizo ndani ya Ngorongoro, ikiwemo ongezeko la watu, kupungua kwa nyanda za malisho, ujenzi wa makazi holela na ujenzi wa makazi ya kudumu. Mimi wanasema kwa wazi kabisa sera ya eneo mseto sio sera nzuri. Nadhani kulikuwa kuna sababu miaka hiyo iliyopita kulianzisha liwe eneo mseto. Lakini sasa hivi kwa kweli hiyo structure naona kama imepitwa na wakati. Nikiri kwamba kwa kweli anayeumia zaidi kati ya uhifadhi, utalii na maendeleo ya jamii ni maendeleo ya jamii. Na utatuzi wake pekee nao uona mimi ni kubadilisha sera ya eneo mseto. Na kama tutabadilisha hii dhana, kwa kweli kutakuwa na matatizo makubwa sana mbeleni. Ripoti ilitoa njia mbili mpya za kukabiliana na matatizo yaliyoibuliwa na timu ya wataalamu. Aidha, kuongeza ukubwa wa Ngorongoro na kutenga maeneo ya wafugaji, au kuondoa wakazi wa Ngorongoro na kuwapeleka eneo jingine. Kwa upande wa jamii, kupitia ripoti yao waliyowasilisha Mei 25 serikalini, wameonyesha kutoshirikishwa ilivyopasa katika ripoti hiyo ya wataalamu. Mpaka wao wakasema tunaomba tukuletee maoni yetu. Na mimi niliwapa fursa ya kutengeneza maoni yao. Nimewapa mwezi mzima, na wiki moja iliyopita walikuwa hapa viongozi wa wakilishi 60 walikuja hapa. Nimewakaribisha, nimepokea maoni na sasa nafanyiwa kazi. Maoni haya ya namna bora ya kupunguza watu, mifugo na ujenzi holela. Serikali ilisema mambo matatu: ongezeko la watu, ongezeko la mifugo, ujenzi holela. Tukazunguka kwa wananchi kata zote, na wananchi waliweza kutoa maoni yao kwamba ni kwa jinsi gani uhifadhi wa Ngorongoro ulivyokuwa na utakavyoendelea kuwa kwa ukweli na uhakika. Kwa hiyo ripoti hii tulioiwakilisha tarehe 25 kwa waziri mkuu, ikisomwa na serikali itaweza kujua ukweli wa Ngorongoro, kwa kuwa wamekuwa wakiangalia upande mmoja tu wa kiganja, kwamba wataalamu wa maliasili wanaeleza nini, bila kuangalia upande wa pili wa kiganja, kwamba wenyeji nao wanasema nini na uhalisia wa haya mambo yakoje. Wamasai wanakaa kwenye makazi yenye vikundi vidogo vidogo ambavyo wanaviita nguto. Hivi huwa na koo mbalimbali na wana maboma ambayo yana viongozi wa kaya 8 pamoja na wake zao na watoto kwa kila boma. Katika maeneo ya makazi ya Wamasai, utaona upande mmoja ndio hujenga maboma yao na upande mwingine hubaki kuwa maeneo ya wazi na nyanda za malisho. Baada ya jamii kukaa na kuanza kufanya tafiti kutumia wataalamu wao na pia wataalamu waliopo ndani ya jamii, inaonyesha kwamba makazi yote yaliyopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro ni 5% pekee. Kwa hiyo 95% hakuna watu, ni maeneo ya wazi. Kwa hiyo ile swala kwamba kuna wingi wa watu na makazi holela haina ukweli. Tunaweza tukaangalia kuna uwazi mkubwa sana. Aina ya mpangilio wa maisha ya Wamasai, wanajua kabisa sehemu na taratibu za namna bora ya kuishi. Ukijaribu kuangalia, kuna sehemu hawawezi kufuka upande fulani wa barabara. Sehemu kadhaa zimetunzwa na zimewekwa kwa ajili ya malisho tu, kwa ajili ya wanyama pori na mifugo. Sehemu zingine zipo kwa ajili ya wale ndama wadogo wadogo, na sehemu zingine zimeachwa bila kupeleka mifugo mpaka kipindi fulani cha mwaka. Mfumo wa maisha ya jamii ya Wamasai umefungamanishwa na mazingira ya Ngorongoro. Wakati wa mvua, Wamasai huhamia milimani. Hii ni kuwakwepa nyumbu wanaokuja kwa maelfu kuanzia Novemba. Kwa kuhamia milimani inamaanisha malisho ya kipindi cha mvua hufaidiwa zaidi na nyumbu. Wakati kipindi cha mvua kikiisha kuanzia mwezi wa 4 na kuendelea, Wamasai hurudi, na wakati huo nyumbu huwa wanaondoka kuelekea Serengeti.
Sababu kubwa inayofanya Wamasai kuhama ni ugonjwa wa ndigana ambao huja na nyumbu wakati wa kipindi hicho ambacho nyumbu hutumia kuzaliana. Kwa mifugo ya kawaida, ugonjwa wa ndigana ni hatari sana. Mifugo ikipata haiwezi kuhimili tofauti na nyumbu. Amagaya nyangishu. Peme jimbuka inga. Peme sidanu ljangu. Pawame jibuidi angara. Peme soel jangu. Yami jibu ainga. Aingara yengishu. Mfumo huu wa maisha unaoendana na mazingira ni moja ya sababu Wamasai wanaelezea kwa nini waangaliwe kama wahifadhi wa asili. Mimi kwa umri wangu mimi sijawahi kuonja nyama pori. Na ndio maana wako hapa, wako na ng'ombe wangu. Angalia nyuma yangu, pundamilia na tembo wako hapa chini korongoni. Kwa maana hiyo ni picha nzuri kwa sababu Mungu alipoumba ulimwengu sio Ngorongoro tu iliwekwa wanyama. Wanyama hawa kwani wakimbii tukiwa karibu hivi. Wanyama wa Serengeti huwezi kuwasogelea hivi na hakuna binadamu. Hao kwani tunawasogelea. Kwa Wamasai, swala la uhifadhi ni elimu muhimu wanaojifunza miaka na miaka, kwa sababu ni namna pekee ya kuendeleza maisha yao. Uhai wa Ngorongoro ni uhai wao. Kwa sasa, moja ya jambo ambalo linaumiza kichwa hifadhi ya Ngorongoro ni mimea vamizi, mimea isiyofaa kwa malisho. Leo tumeanza rasmi kampeni yetu ya kupunguza magugu ndani ya hifadhi. Na tumeanza ndani ya crater ya Ngorongoro. Hayo ya njano mnayoyaona yanaitwa Biden spinosa. Mimea hii ina sifa ya kukua na kutambaa katika eneo kubwa kwa haraka. Mimea hii ikisambaa inamaanisha wanyama hawatapata malisho, hivyo lazima watahama. Na kimsingi zaidi ya eka 5,000 ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, ndani ya eneo la crater imevamiwa na magugu mbalimbali ambayo yanatishia usalama wa wanyamapori. Na utaona pale ambapo mnaona magugu yapo kwa wingi, hakuna hata mnyama mmoja. Kwa miaka mingi Wamasai walikuwa wakitumia moto mpango kama njia ya kupambana na mimea vamizi na kuhakikisha malisho yanarudi yakiwa na afya na ujazo wa kutosha. Njia hii ni ile ya kuwasha moto katika eneo fulani chini ya uangalizi maalum, sababu mimea vamizi haina mizizi ya kujikita, hufa na hivyo kutoa nafasi kwa mimea ya malisho. Changamoto nyingine ambayo sisi kama jamii tunaiona kwamba ina threat Ngorongoro ni invasive species, kuongezeka kwa mimea vamizi. Tumetoa mapendekezo kwamba ni nini tufanye katika kutatua ongezeko la mimea vamizi. Njia hizi za asili za Wamasai zilizuiwa na mamlaka baada ya mamlaka kuzuia Wamasai kulisha katika maeneo kadhaa ili kulinda mazingira. Kutokana na kuwa mimea vamizi imechachamaa pamoja na njia za ufikaji, mamlaka sasa nayo inatumia njia ya moto mpango, ambapo kwa mwaka 2020 ekari 1900 zilifanyiwa kazi na kwa mwaka 2021 ekari 7,000 zilifanyiwa kazi. Sisi kama Wamasai wa Ngorongoro ni wahifadhi wa asili, ni walinzi wa wanyama, na wao serikali wanajua na dunia kote inajua. Wanajamii wanaamini kuna maeneo zaidi ya kuangalia ambayo ripoti ya serikali haikugusia. Tulikuja mwisho wa siku kugundua kwamba kwa kuangalia ile ripoti ambayo jamii imewasilisha, sehemu ambayo iliharibika kuliko sehemu zote ni crater. Na tukumbuke kwamba asilimia karibia 100 ya ulinzi wote ambao mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inafanya na serikali wanalinda sana crater. Na ndio sehemu ambayo kuna mimea vamizi, kuna kila aina ya uharibifu, na Wamasai hawapeleki mifugo kule. Ndani ya crater kuna barabara nyingi sana ambazo hazina utaratibu. Kuna magari mengi sana. Maeneo ya ndutu, barabara ni nyingi, campsite ni nyingi, lakini hatujawahi kusikiliza ama kusikia zikizungumziwa. Mwisho wa siku tunaanza kusikia tu kwamba ni watu wa Ngorongoro wanaharibu mazingira. Tukiangalia ile ekolojia
na matumizi ya resources asili katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Tumeenda mbali zaidi. Tukasema kwamba investment pamoja na kuwa tunahitaji fedha za kitalii, lazima tuhakikishe kwamba tunapata fedha bila kuharibu mazingira. Tumetoa mapendekezo kwamba pamoja na tourism investment, pamoja na kuwa tunawashirikisha, tunahitaji uwekezaji. Tufanye uwekezaji katika maeneo ambayo hayana athari katika ekolojia na uhai wa Ngorongoro kwa ujumla wake. Pamoja na kutofautiana katika mtazamo, kuna mambo kadhaa yanayofanya kuwepo na kutokuaminiana kukubwa kati ya serikali na wakazi wa Ngorongoro. Moja ikiwa ni uhamishaji wa baadhi ya huduma kutoka Ngorongoro. Tumesikitishwa sana na swala lililofanyika la kuhamisha fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, kumaanisha kwamba wananchi waliopo katika maeneo haya hawastahili huduma za muhimu ambazo mwanadamu anastahili kupata kama elimu, afya na maji. Barua mbili zilisambaa mitandaoni mwezi wa Aprili 2022 zikionyesha maagizo ya kuhamisha fedha takriban milioni 355 kutoka shule mbalimbali za Ngorongoro kwenda wilaya ya Handeni. Kutokuaminiana kati ya jamii na serikali kunazidishwa na hisia kwamba juhudi za kutaka kuhamisha ni kwa sababu ya maslahi ya watu wachache. Na inasadikika na tunajua kwamba tunahama kwa faida ya wachache. Kuna grupu wameamua kuwekeza Ngorongoro ambao ni wawekezaji. Hao wawekezaji hao ndio maadui wa maisha yetu. Hata hivyo, serikali imeendelea kusisitiza kuwa zoezi hili ni la nia njema katika kuokoa Ngorongoro. Nataka nirudie tena. Serikali yenu wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina nia njema na Watanzania. Na katika hili linaloendelea Ngorongoro la kufanya maboresho ya maeneo haya ambayo pia yanatoa mchango mkubwa wa utalii nchini na kupata mapato, tutaliendesha kwa namna ambayo hakuna yeyote atakayepata madhara katika hili. Hali ya kutokuaminiana inazidi zaidi, hasa kutokana na wanajamii kutokuwa na imani na mhifadhi wa sasa ambaye haamini katika mfumo wa ardhi mseto. Swala la mhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, sisi kama wenyeji tunaona kwamba ni mtu ambaye ameshindwa katika swala la uhifadhi wa wanyamapori pamoja na ushirikiano wa wenyeji. Hivyo maazimio ya kikao ni kwamba hatumuungi mkono na wala hatupo tayari kuendelea kuwa naye. Jambo lingine linaloongeza kutokuaminiana ni ile hali ambayo wenyeji wanaona ni kama kuna mawasiliano ya kimkakati ya kuwashambulia. Hifadhi sasa hivi umekuwa ni vita, wala sio siri, ni vita. Na sisi tumesimama imara kutetea. Wenzetu wamejipanga vizuri, wafugaji. Wanakuwa na conspiracies nyingi kweli kweli. Lakini na wanashinda. Sisi tunaonekana ni wabaya wa hifadhi, lakini tuendelee kufanya kazi. Lakini na sisi tuanze kudevelop conspiracy. Kati ya Februari hadi Machi kulikuwa na mfululizo wa taarifa nyingi katika vyombo vya habari, nyingi zikionekana kuwashambulia wenyeji wa Ngorongoro. Mifugo inayomilikiwa na wazawa wa pale wale wa Maasai ni 3% tu. Sasa swali tujiulize, ile mifugo mingine inamilikiwa na nani? Wale ndugu zetu siku hizi hawafugi ng'ombe, wanafuga kondoo. Na kazi ya kondoo ni moja. Kwenye uharibifu wa mazingira kondoo ndio inaongoza. Yeye akila hali majani, anang'oa lile jani lote na mizizi yake. Maana yake ni kwamba lile eneo litaota mmea ambao sio rafiki kwenye eneo lile. Mifano mingine iliyotolewa ni kuwa Wamasai hawazikani, watu hutupwa tu wanapofariki. Hatukubaliani na kampeni yoyote inayojaribu kushawishi umma kwamba mifugo walioko Ngorongoro sio wa wenyeji. Azimio namba 4 la kikao ya vijana ni kuhusiana na wanaotuchafua. Tumechafuliwa sana. Mara wengine wanatuita hatuzikani, kwamba tunafungwa alafu sisi waje wale binadamu, au mengine mengi tuliosikia kuhusiana na kuchafua jamii yetu, ambayo kwa kweli hata baadhi ya viongozi
wa nchi wamepokea na kuanza kuungana kutuchafua. Kwa hiyo tunalaani vikali kuchafuliwa kwa jamii yetu. Kutokana na baadhi ya maneno ambayo wanajamii wanaona ni utwezaji wa jamii yao, wameamua kufungua mapazia kuonyesha kumbukumbu ambazo ni muhimu na binafsi sana kwao. Nalo uliona hapa ni kaburi la bibi yangu, mzaa mama yangu, ambayo mama mpaka sasa hivi mama yangu kwa sababu bado yuko hai, lakini kwa kweli amesieka sana na mtamuona hapa. Hii ni kaburi la baba ambayo tulipohamishwa kule Serengeti, lakini yeye ni msaliwa hapa. Ni msaliwa hapa. Lakini tulikuwa tumehamia kule kwa sababu ile sehemu ambayo ya Serengeti huwa kanyakati zingine tunahama kubadilisha malisho. Kwa hiyo mnaziona hizi miti hizi hapa ni makaburi. Hizi hapa ni makaburi ya wale wengine waliotangulia hawa. Hizi miti mingine hapa. Kwamba wale waliokuwa wanasema udhibitisho wa kila mti kubwa ni kaburi. Video na picha zilianza kuzunguka mtandaoni zikionyesha Wamasai wakiwa na mishale na zana nyingine za kijadi. Picha hizo zilionyesha uwepo wa polisi na vyombo vingine vya dola. Serikali iliamua kuweka mipaka kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 la pori tengefu la Loliondo. Eneo hilo lenye ukubwa wa kilomita 4000, kuna vijiji mbalimbali vyenye uhalali wa kuwepo katika eneo hilo, huku kata 8 pamoja na vijiji 11 vikiguswa moja kwa moja na mpango huu. Mwaka 2017 serikali itangaza kuwa mgogoro wa Loliondo uliodumu kwa miaka 26 umemalizika. Mwaka huo ulikuwa na matukio muhimu juu ya mgogoro huu. Disemba 2016, waziri mkuu anaunda kamati ya kutafuta suluhu juu ya mgogoro wa Loliondo. Kamati hii inayoongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha inawasilisha ripoti yake Aprili 2017. Hata hivyo, kabla ya kamati kuwasilisha ripoti yake, waziri wa mali asili anatangaza kuwa eneo la kilomita za mraba 1500 ni za uhifadhi wa wanyamapori, jambo ambalo linasababisha kurushiana maneno na mwenyekiti wa kamati. Agosti 10, 2017, Wizara ya Mali Asili inaanza operation ya kuondoa mifugo na makazi katika eneo la Loliondo, huku ikisema kazi hiyo inafanyika katika mpaka wa hifadhi wa Serengeti na pori tengefu la Loliondo. Wizara hiyo inaeleza kuwa operation hiyo inahusisha kuchoma moto maboma ya ufugaji katika eneo hilo la mipaka. Wafugaji wanalalamika kuwa zoezi hilo liligubikwa na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwemo kuteswa na kupigwa kwa baadhi ya watu, huku wakisema sehemu ya maboma yaliyochomwa yalikuwa mbali kabisa na mpaka wa hifadhi. Taarifa ya wanajamii inaonyesha maboma 587 yalichomwa moto, huku mifugo ikipotea na watu wakikamatwa na kuteswa. Oktoba 7, 2017, rais anafanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Waziri wa mali asili na utalii anaondolewa na kuingia waziri mwingine ambaye anaanza mazungumzo na wakazi wa Loliondo. Visa mbalimbali vinaripotiwa. Mamlaka nilionayo nasitisha operation iliyokuwa ikiendeshwa. Naagiza mhifadhi mifugo yote ambayo imekamatwa na iko chini ya mamlaka zilizo chini ya wizara ninayoisimamia mimi, ambayo haijahukumiwa mahakamani, ambayo haijapata uamuzi wa mahakama, yote ninairuhusu irudishwe kwa wananchi bila gharama yoyote. Taarifa hizi za waziri mpya zinapokelewa vizuri na wakazi, ingawa kwa mujibu wa waziri ukinzani mkubwa unatokea ndani ya taasisi za wizara juu ya maamuzi yake na anahusisha mgogoro na rushwa. Kwa nikaamua sasa kuanza kujifunza zaidi kiini cha mgogoro huu, lakini nikabaini kwamba hapa kuna mambo mengi yanayoendelea. Mojawapo kubwa ni rushwa
ya mwekezaji ambaye amewekeza kwenye hili eneo la square meter za kilomita za mraba 1500 ndani ya tarafa hii ya Loliondo. Na tuhuma hizi za rushwa zimekuwepo kwa muda mrefu, hazikuwepo hii juzi baada ya mimi kuwa waziri wa maliasili na utalii. Zimekuwepo kwa muda mrefu na kumekuwa kuna syndicate kubwa sana ya wataalam kutoka wizara hii ninayoiongoza mimi, lakini pia watu waliopo halmashauri, lakini pia miongoni mwa wanasiasa, lakini pia NGOs. Kwa hiyo kumekuwa kuna syndicate kubwa sana ya watu ambao wanaishi na kufaidika kwa uwepo wa mgogoro huu wa pori tengefu la Loliondo. Waziri anaamua kufanya maamuzi ya kushughulikia mtandao huo wa rushwa ambao ni chanzo cha mgogoro. Tuhuma za rushwa zimekuwepo toka mwaka 92 ameingia katika eneo hili. Nimeamua rasmi kuanzia sasa hivi, kuanzia pale nilipotamka kwanza mkurugenzi wa wanyamapori wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Alexander Songoro nimemsimamisha kazi, na nimemsimamisha kazi baada ya kujiridhisha kwamba anahusika kwa kiasi kikubwa katika kuhujumu jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mawaziri, lakini pia katika kutengeneza hii syndicate ya watu ambao wamerubuniwa na kuwekwa kwenye mfuko wa huyu mwekezaji. Kwa msingi huo nimeonelea pia tuhuma hizi za rushwa haziwezi kuachwa hivi hivi. Zimekuwepo kwa muda mrefu, ni lazima tufike mahali tuchukue hatua. Kwa nimemwagiza katibu mkuu ahakikishe swala hili linafikishwa TAKUKURU, mtandao wote unajulikana. Na pa kuanzia waanze kwanza kumtafuta ndugu Molel ambaye nina taarifa kwamba yeye ni mkurugenzi wa hii kampuni ya uwindaji ya OBC, na kwa muda mrefu amekuwa akitumika kuwahonga hawa watendaji wa wizara yangu, pia viongozi wa wizara yangu, mawaziri walionitangulia, na hata mimi amejaribu kutaka kunihonga, lakini nimekataa kuonana naye na nimekataa kuwaona wajumbe wake, na nimesikia akijigamba kwamba kama aliweza kumhonga waziri aliyenitangulia dola 200,000, mimi ni mtoto mdogo tu, dola 100,000 itanitosha. Mkurugenzi wa OBC alifikishwa mahakamani mwaka 2019 kwa kesi ya hujumu uchumi. Hata hivyo aliomba kuingia kwenye mfumo wa plea bargaining. Mwaka 2017 unamalizika na jambo moja la muhimu. Baada ya waziri mkuu kupokea ripoti ya kamati aliyounda, anaamua kukubali mapendekezo ya kamati kwamba eneo la Loliondo liweke chini ya hifadhi ya wanyamapori ya jamii, ambapo kutakuwa na kamati yenye kusimamia, na anaagiza mchakato wa kisheria uanze mara moja. Mei 2018, wizara ikatoa taarifa kuwa imeandaa rasimu juu ya mkakati wa usimamizi wa pori tengefu la Loliondo. Hata hivyo, toka wakati huo taarifa kuhusu mchakato huo hazikutolewa tena. Januari 11, 2022, mkuu wa mkoa wa Arusha anatembelea Loliondo na kukagua eneo lenye mgogoro la kilomita 1500. Mimi msimamo wangu ni maslahi ya taifa. Sina interest na maslahi ya makundi wala mtu. Baki kuna wengine wanakuja, wanataka eneo letu kukata. Kama lina maslahi ya taifa, litakatwa tu, hata kama sijalikata mimi. Kama kuna maslahi ya taifa, patakatwa tu. Ziara ya kikazi ya mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu John Mwengela katika wilaya ya Ngorongoro tarehe 11 mwezi wa kwanza 2022 umezua taharuki kubwa sana baada ya kuanzisha upya mgogoro maarufu wa ardhi ya Loliondo. Mkuu wa mkoa amesisitiza kwamba eneo la kilomita za mraba 1500 ndani ya ardhi ya vijiji litatengwa kwa maslahi ya taifa, awe yeye au mwingine. Mgogoro wa ardhi Loliondo inahusisha vijiji 14 zilizopakana na hifadhi ya taifa Serengeti na mwekezaji kutoka Falme za Kiarabu Hotel Business Corporation mwenye kibali ya kuinda wanyamapori katika ardhi ya vijiji. Wakati mgogoro wa Loliondo ukirudi upya, wanajamii wanatilia mashaka makubwa hoja ya maslahi ya taifa, huku wakihusisha mgogoro huu moja kwa moja na maslahi ya mwekezaji OBC. Sio wala tunahisi, tunafahamu kabisa anayesababisha mgogoro na anayetunganisha na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ni huyo mwekezaji ambayo ni OBC. Na swala la kuwekwa beacon
katika tarafa zetu zote mbili hakuna mtu mwingine anayehangaikia au anayefadhili hata kuwekwa beacon hizo, ni huyo OBC. Kwa hiyo katika maeneo ambayo ni makazi ya wananchi ndio inayangaikiwa kuwekwa beacon ambayo ni ndani kabisa ya vijiji ndani kabisa ya maeneo ya vijiji vyetu. Kwa hiyo anayesababisha mgogoro huo moja kwa moja ni huyo mwekezaji. Utata huu katika maslahi ya nani yanashughulikiwa uliwahi kuibuliwa pia serikalini na mmoja wa waziri. Natumia utaratibu wa kuwahonga rangers hawa wanakaa huku porini, vijana wa watu, badala wafanye kazi waliotumwa wananchi kuja kufanya huku, wanawahonga, wanafanya kazi ambazo sio kwa mujibu wa sheria. Siwezi kuruhusu hicho chini ya uongozi wangu. Ranger watalinda mipaka halali kwa mujibu wa sheria ambazo tumewekewa, lakini sio kwa kufuata maelekezo ya watu ambao wana maslahi yao binafsi wala sio maslahi ya nchi. Sasa tunaiomba serikali, kama wanampenda sana huyu mwekezaji, ni bora tukae naye, tufanye kazi naye bila kuwekwa beacon wala bila kumhamisha mwananchi yoyote aliyeko tarafa ya Sale na aliyeko tarafa ya Loliondo, bila kumhamisha mwananchi yoyote. Ni bora tufanye kazi naye kwa kipindi hicho ambaye anataka kuinda, tukae pamoja, tuzungumze pamoja, awaende hao wanyama, kwa sababu sisi hatuna haja na kuwawinda hao wanyama hata kidogo. Hatuli hao wanyama wengine hata wanalala manyumbani kwetu. Sisi wanawake wa wilaya Ngorongoro tunapata shida sana. Maana kila wanapokuja viongozi, ni sisi ndio tunapata shida wanawake, kwa sababu watoto wetu wanaosumbuliwa machungani na mifugo yetu inayosumbuliwa, ni sisi wanawake tunaoteseka, kwa sababu huwezi kumuona mwanamke anayekimbia kwenda kuacha watoto. Juni 9, 2022, serikali ikaanza zoezi la uwekaji wa beacon eneo la Loliondo. Serikali inasimamia zoezi kwa maana ya Wizara ya Maliasili na Utalii kama wizara mama ya shughuli za utalii na maliasili, lakini uongozi wa mkoa wa Arusha na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wadau wengine kuweka mipaka katika eneo la kilomita za mraba 1500. Picha na video mbalimbali zikionyesha hali ya mvutano kati ya polisi na wananchi zikaanza kusambaa. Hata hivyo, asubuhi ya Juni 10, waziri mkuu anatolea ufafanuzi kuwa hakukuwa na mgogoro wowote Loliondo. Kwa hiyo video iliyorushwa ilikuwa ni mkakati wa kutengeneza tu ili kuleta image mbaya ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini kimsingi hakuna mapambano yoyote. Hakuna askari aliyekwenda huko kijijini kwenda kutishia kwa namna yote ile, kwa sababu kwenye mipango yote hakuna kijiji kinaondolewa, hakuna mwananchi anaondoka, hakuna tatizo lolote la mifugo. Juni 11, mkuu wa mkoa wa Arusha anatoa taarifa kuwa askari mmoja aliuliwa Loliondo, na pia mbunge wa Ngorongoro anathibitisha kuwa baadhi ya wakazi wa Ngorongoro wameenda Kenya kufuata matibabu kufuatia taharuki iliyotokea. Bahati mbaya tu kwamba alasiri ya jana askari wetu mmoja aliuawa kwa kupigwa mshale na kundi la watu ambalo lilitokea na kutaka kuathiri zoezi na hata kuumiza waliokuwa wanaendelea na zoezi. Ni bahati mbaya sana, lakini askari huyu mzalendo tunatambua mchango wake, na hili litokea mida ya alasiri jana. Serikali inaamua kudhibiti eneo la Loliondo. IGP na waziri wa mambo ya ndani wanatembelea eneo hilo. Natoa maelekezo kwa vyombo vya usalama vilivyopo Wizara ya Mambo ya Ndani, hususan jeshi la uhamiaji, kuhakikisha wanafanya kila linalowezekana kuimarisha usalama katika mpaka wetu ili kuepusha uingiaji wa raia ambao wa kigeni katika nchi hii kinyume na utaratibu, na kwamba mtu yote ambaye ataingia kutoka nchi yoyote kupitia mpaka huu wa Loliondo, mpaka mengine, lakini leo niko hapa nazungumza specifically kwa jambo hili mahsusi lililotokezea hapa, na kwa dhamira njema ya kuepusha uchonganishi na uchochezi katika nchi yetu,
wa raia yote kutoka popote. Nataka nielekeze vyombo hivi vya jeshi la uhamiaji kuja na mkakati kabambe na mahsusi wa kudhibiti uingiaji na utokaji wa wageni katika mpaka, hususan katika mpaka huu wa eneo hili la Loliondo. Uhakiki ufanyike na uchunguzi ufanyike wa kina wa NGO zote zinazooperate hapa, na kuhakikisha kwamba taasisi hizo zilizopewa vibali vya kufanya kazi yake katika nchi yetu, hususan katika eneo hili, wanafanya kazi yao kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba zao, na kwamba shughuli zao kwa namna yoyote hazipelekei katika kuelekea kuvunja usalama wa nchi yetu. Na ikibainika kwamba kuna taasisi yoyote ya kiraia au asasi yote ama NGO yote inafanya shughuli zake kinyume na hayo ambayo nimeeleza na inaathiri usalama wa nchi yetu, basi hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi ya taasisi hiyo. Wamasai 20 wanashtakiwa kwa kosa la mauaji ya askari, ikiwemo baadhi ya viongozi wa Loliondo. Zoezi la kuweka alama za mipaka lina lengo la kuainisha eneo la hifadhi lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1500. Sasa naongelea Loliondo, maana mara nyingi sana watu wanachanganya. Uwekaji wa alama za mipaka ni kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 421. Hili ni tangazo jipya la tarehe 17 Juni 2022 lililotangaza pori tengefu la Pololeti. Sasa hili ni jina jipya pia. Ile eneo za kilomita za mraba 1500 sasa litaitwa pori tengefu la Pololeti, ambalo linabainisha mipaka ya eneo la hifadhi kwa kuainisha sehemu ya kuweka vigingi beacon na majira nukta yake, yani coordinates. Na nichukue nafasi hii kusema kwamba hadi jana jioni tulikuwa tunatarajia kuweka vigingi 424, vigingi 422 vimekamilika. Kigingi kimoja kimegongana na mpaka wetu na Kenya, kwa hiyo hatutaweka kwa sababu kitatumika hicho, na kigingi kingine pia ni katika mpaka ambacho tayari kipo. Wengi hawajui kinachoendelea katika eneo la pori tengefu la Loliondo. Mimi ni mbunge, ni wananchi wangu ndio wanaoteswa kule. Ardhi square kilomita 1500 katika eneo la Loliondo ni ardhi ya vijiji. Ni ardhi ya vijiji, kata 8, vijiji 14. Kule Loliondo kinachofanyika ni unyakuaji wa ardhi. Hakuna mwananchi, hakuna serikali ya kijiji ambayo imeridhia ardhi ile kutengwa. Hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa msemaji anayesema sasa asipotoshe. Kinachofanyika Loliondo ni uwekaji wa mawe kuonyesha mipaka baina ya ardhi ya kijiji na ardhi ambayo inatumika kwa ajili ya kupita maeneo ya mifugo. Kwa hiyo asiseme kwamba hapa kuna ardhi inachukuliwa. Hakuna ardhi inachukuliwa, kinachowekwa ni mipaka kuonyesha baina ya maeneo ambayo yanatumika na wananchi na maeneo ambayo yanatumika kwa shughuli nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, sipokei taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni watu wazima. Unatenga ila ardhi kutoka ardhi ya nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani serikali inatakiwa kufikiria upya. Pamoja na kwamba wameweka mipaka, lakini ile ardhi bado ni muhimu kwa ajili ya wananchi wale. Kwa upande wa Ngorongoro, serikali imeanza zoezi la kuhamisha watu. Kwa mujibu wa serikali, kaya 274 zimejiandikisha kuhama kwa hiari mpaka Juni 2022. Wanajamii wa Ngorongoro wanaamini mazungumzo ndio njia sahihi ya kuendelea. Hata hivyo, wameendelea kulalama hawapewi nafasi ya kusikilizwa. Tunashangaa mazingira haya sasa ambayo yanafanyika bila mazungumzo ya kukaa pamoja, wakati tulikaa pamoja na wakoloni. Wakoloni walikaa na baba zetu. Kwa nini leo sisi wa Tanzania tusikae na Watanzania wenzetu ambao ndio wataalamu? Tunapokwenda kulinda urithi wa dunia uliopo Tanzania kama Ngorongoro,
serikali inatetea kuulinda urithi wa dunia. Lakini je, sio mitandao yenu inayowatetea wanaoharibu urithi wa dunia waendelee kubaki na kuharibu urithi wa dunia? Ni mitandao yenu kwa lengo la kwa mrengo wa kusema ni haki za binadamu. Ore nara nagara mikiboiro kira yok ntomonoke Ngorongoro aikiara yok ntomonoke Ngorongoro esira yena kirona isamea pekidol toonkonyek maing'ura rangi ayok idurrie tenkopang amore enkop natii ninye einoti enye itu aikata elo tenkop enye ata ntae laitashe tene meeta oltung'ani lemeeta emurua enye namanya ainyoo yiok peemikiata kira irmaasai yiok menimene nimbaba nimikipuo.